nikapita pale. Eh bwana, naomba nisaidie na 20 hapa. Yaani 20 wakapiga majaruba mangapi hiyo? Nikafikiria hivi nipige tochi. Ungepiga tochi ulikuwa mbea. Tuma na ya kutolea baby. Tuma na ya kutolea. Kwani umetuma kama ilivyo? Na ya kutolea sasa. Ah, hatari mno. Tuende kesho tena. Tavuruge. Hata ya kutolea. Utaki unaachwa. Watatumia wanaojua. Hapo sasa ndio inatakiwa uende kwa boss unasema.